There's more fun on Shabiki Jackpot with the prize money rising to 6.5 million shillings. Five winners have been awarded a total of 119,077 shillings this week after correctly predicting 12 out of 15 matches listed for play on the popular betting platform Shabiki.com. The winners include Anthony Jacob, a matatu operator from Gong, Hannah Macau, a business lady from Eldoret, Lucas Omondi, a security officer in Langata, and Samuel Barasa and John Agala. Mi naitwa Anton Kremi Jacob. Nimetoka Ngong. Mi ni driver wa mat. So Shabiki zi ati mi ni mgeni. Mi ni nimeshinda tena. Kuna wakati ilikuanga ya 7-7 unaku. Ile wakati ya 7-7. Nishinda bado 100. So naendeleanga tu. So unakulanga ile kidogo ile ya kuwekeleza naekelea kama so unakula hivyo. Ann Macau, Kitale, nafanya biashara. Na nilipata mess, nilianza kucheza Shabik 3 weeks ago. Nikacheza tu, nasema tu, nikikosa pesa sometimes, nambia mesa, nivie 50 bob. Anuza nizania mwa nataka kuharibu. Nambia we nitumie 50 bob, ananitumia, nacheza, hivo, hivo. Ndiyo jana asubuhi, nikaona message. Lakini si kutilia manani, nikaona. Ulijudia Shabiki wake? Niliona tu, naonaka kwa TV. Watu wakicheza, naona watu wanakuja huku, wanainua check vile mimi nimeinua saa hii. Kuangalia message, nikaona kala, kumbe kuna kaukweli ndani yake, ndio hapo kafuraha kingine kakaanza kuingia, kajasho, kakatoka, nyembamba. jasho katoka nyembamba, nikaona hiyo mounti, nikasema, sio mbaya, ni nzuri, cause kuna biashara ile nilikuwa nimeanzisha ya kuuza, nini kununua mifugo. Na ninauza, nanunua na ninauza. So hata hivyo, so naona hii meni.